utajiri tunayo hatunayo. Wacha nikuambie kitu moja. Gospel music has taken over. And it's because of creativity. Nilikuwa na Danko leo nikamuliza, Danko, how did you come up with words like ali, aka, adu, akunga? Kumbe alikuwa hospitali. Nasa kamletea dawa kali, kukunywa hivi, alala utunga. Hata ukisikia hizo words, inasemanga ali, nipa, dawa, kali, mimi nika tumha. And what? Wacha nikuambie kitu moja. You know, 844 system is one of the best systems in the world. Shida 844 sometimes is that it doesn't have practicality. But me and my friend Lawrence, we made sure that we put practicality in 844. Kuna siku mwalimu akamekuja akasema, Lawrence, if your father had borrowed the 200 shillings in January and then borrowed the 300 shillings in February, how much will he pay back? Lawrence akasema, nothing. Mwalimu akasema, what do you mean nothing? Baba mwalimu kideni. So that's what nakwambia. And let me tell you one thing about, by the way, munaona wasichana wa Nairobi. Let me tell you one thing. Wasichana wa Nairobi wanajifanyanga ati, you know, they can do some things they cannot do. Ati, we are going swimming, we are going swimming. They cannot swim. What wasichana wa Nairobi chenye ufanya, wanakuja, wanavaa swimming costume and they just show off. They just show off. Ati, see, as we're just swimming. No, Njeri is the, Njeri yako Facebook pale kwa shallow end. Simi nimesimama tu hapa kwa depend. But let me tell you one thing. Watu wamesema vitu mingi sana. Ati mara ukienda, mpaka upate penye maandiko kwa heri, ama karibu, ati unaishi mbali. Yeah? But who really lives far? Nani uishi mbali? Let me help you. Number one, of course, kama matatu zenyu zimeandikwa kupanda, ni popote kushuka ni stage, unaishi mbali. Number two, kama munaendanga, paka munaona, munapate maandikwa equity, ongatarongai branch. Unaishi mbali. Na kama munashukanga hivi mukifika nyumbani, munapata waka, anasema, maji ya kunawa uso, maji ya kunawa uso. Unaishi? Na kama kondakta, anachukuanga pesa kwa stage, anafunga mlango, anawacha munaenda. Unaishi? Unaishi bali sana. Na kama, munapiganaga, muna fight na dere, muna fight na pasina wende, juu ya hawkers. Like, we mtu wa sweet, niti mtu wa yogurt. Ah! Unaishi? Unaishi mbali sana. But you know, siku hizi, you know, wakristo siku hizi tuko sawa sana. Because of technology, we can spread the word of God. You know, we can, using TV, internet, nilikuwa na imagine wakina Yesu. Yesu wangekuwa na simu. Siku zao wangekuwa na simu. Nasikia Yesu wameshika simu. Hello? Peter, mko wapi? Munafani Bethlehem? Ati Bash? Bash ya nani? Judas akona. We, hebu ambia Judas kwanza nitumia zo pesa kwa Mpesa. Judas asitumia. We, mukona Bartolomeo? Muulize police kwa mimi ni amenitumia. Hizo zikakuwa siku poa sana. And I was also imagining if Jesus was in Kenya today. I had a Karen. I turned magic into wine. Watu Karen watasema, oh my gosh, that's so cool. I mean, how do you do that? Alafu waende Muranga. I turned water into wine. Muranga. Akia Mungu nakwambia, 2 weeks utaona Jesus and Mwangi, wines and spirits.